Amen. Bwana Yesu asifiwe kabisa. Amen. Nashukuru Mungu mimi hapa. Mimi mwenyewe nimekuja kutoka 2024. Amen. Nimekuja kuokoka kwa mwezi wa 4. Amina. Nashukuru Mungu toka nilipookoka naendelea vizuri na familia yangu, japokuwa 2025 tumeingia kuna homa hao wameugua wote wanaumwa. Mmoja alipelekwa jana hospitali. Kwa nimeamka sasa twendeni wote kanisani. Amen. Kwa namshukuru Mungu kwa kila jambo. Amen. Na sadaka kutolea Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Amina. Basi na mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Amina. Amenitoa 2024 nimeingia 2025. Namshukuru Mungu sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amina. Mimi sina ushuhuda, ila namshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea, mengi sana. Yaani mengi siwezi hata kuyaelezea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani toka nimekanyaga madhabahu hii, Mungu amenitendea mambo mengi makubwa. Kubwa la kwanza, mume wangu kuacha pombe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani ukopa mtu anafanya biashara, anachinja mbuzi na karibia 140,000 yote anakunywa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani analewa kuanzia asubuhi. Yaani yeye alikuwa hana siku ya kusema kwamba leo sijalewa. Lakini namshukuru Mungu kwa maombi ya mahali hapa kupitia wamama, mchungaji, Mungu amenisaidia sana. Mume wangu ameacha pombe. Na namshukuru Mungu, nilikuwa sielewi jinsi ya kutoa zaka. Ndio nilikuwa namhadithia mchungaji zaka, nilikuwa natoa tu nikipata hii, natoa hivi, lakini nilivyoingia mahali hapa mchungaji akafundisha, natoa zaka sasa hizi kwa usahihi na ninamuona Mungu sana akinitendea. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na basi na mimi nina sadaka ya kumshukuru Mungu. Asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu. Tumeingia 2025 tena. Maombi yetu tena yalishabadilika toka mwaka jana tunapoingia 2024. Yalikuwa kila tunapoingia mwaka ndio hivyo tena tunamwomba ujamaa. Bwana asifiwe. Lakini sasa hivi unamwambia kichwa kiko wapi, anakuonyesha, sikio, jicho anakuonyesha. Lakini ana mwaka mmoja na miezi 5. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mtoto wetu Gifty. Tunaona kuna akili nyingi sana hapo. Na Mungu ndiye atoaye akili njema. Bwana asifiwe. Haleluya. Ila tu tunachoomba Mungu amlinde, maana yeye kujikalili vitu ni haraka sana. Vile vingine yasikalili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya shughuli zetu, na sisi ni kati ya wale ambao wanaondoka asubuhi wanasema wanaenda kazini. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia mimi nimshukuru Mungu kwa ajili ya jambo moja, kwa ajili ya kamera ambayo tulionayo. Bwana asifiwe. Iliombewa, tulikuwepo wote. Bwana asifiwe. Iliombewa na tuliombewa. Bwana asifiwe. Kwa mwaka 2024 hii kamera imerekodi kazi 24. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imerekodi shughuli 24. Bwana Yesu asifiwe. Humo zikiwepo harusi, send off, graduation za wanafunzi. Bwana asifiwe. Imerekodi. Bwana asifiwe. Hilo pia namshukuru Mungu kwa sababu kupitia hilo pia nimepata fursa, mchungaji anavyotuombea kuwa tupate watu, Mungu atuletee watu, Mungu alete fursa. Kweli watu wamekuja, tumepata fursa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mungu awabariki sana. Yaani ni mengi sana, ila jingine namshukuru Mungu, kuna atashuhudia mama hapa, alafu na mimi nitalisema. Bwana asifiwe. Haleluya. Amina. Mungu awabariki sana. Lakini pia katika hizo kazi zote pia tunamuona Mungu kuwa muda mwingine tumetoka ibadani, tumetoka kutoa zaka, nafika nyumbani napigiwa simu, aisee, kuna nini? Kuna kazi Jumatano. Bwana asifiwe. Kwa ni vitu ambavyo tunaona kuna muunganiko mkubwa sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Nina furaha sana. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wawili wengine hapa wako mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu na mtoto wangu. Wamekuwa furaha na amani kwenye familia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na furaha sana. Huwezi amini tunaenda kuingia mwaka wa 7 kwenye ndoa
lakini Mungu anazidi kutupa furaha. Lakini tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya uchumi, anatutetea. Yesu asifiwe. Watu tunasema kazi ni kuamini tu. Na mshukuru Mungu kwa ajili ya kazini kwangu, nazidi kumwona Mungu kwa viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wao wanasema kujiegesha, lakini mimi sasa hivi naona nipo kazini. Amen. Haleluya. Amen. Nipo kazini na namuona Mungu. Na anatutendea na tunakuja kutoa mahali hapa. Lakini pia namshukuru Mungu jinsi alivyosema mume wangu kwa ajili ya kamera. Tunamwona Mungu sana. Anampa fursa, anamkutanisha na watu wenye fursa. Na pia namshukuru kwa ajili ya afya ya mtoto, anazidi kumtetea kwa viwango vingine. Amen. Amesema waliokota 5,000. Bwana asifiwe. Ila mimi pale ofisini nilipokuwa nimekaa siku hiyo ilikuwa mchana. Nilikuwa nimekaa pale ofisini wanaopafahamu. Akaja baba mmoja akawa ni Jumamosi. Akawa na mtoto wake kama mlemavu hivi. Akamekaa naye pale, ni mtu mzima mzee. Akawa anamlisha biskuti. Bwana asifiwe. Sasa akawa amekaa kwenye gogo friend liko kwenye mti pale mbele ofisini. Hivyo geuka nikamuona tule mzee, moyo wangu uliniuma sana kwa sababu ni mbaba mtu mzima. Yaani ana mvi kabisa. Ana mtoto kama mlemavu hivi, anamlisha biskuti. Bwana asifiwe. Kwa moyo wangu ukaumia sana kwa nilivyowaona tu. Nikachukua baiskeli, nikaenda kutafuta juisi. Bwana asifiwe. Nikatafuta juisi, nikanunua juisi ile 1,000. Nikaenda nikampa yule mzee, ina maana nilikuwa nimetoa 5,000 na ile 4,000 nikampa yule mzee. Akasema asante, Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Jioni narudi mke wangu anasema ameokota 5,000. Haleluya. Kwa haijapotea, imerudi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema huyu ni Mungu tu, nikamwambia kwa Bwana na mimi nimetoa 5,000 mbona? Bwana asifiwe. Hiyo ina maana imefanya nini? Imerudi. Bwana asifiwe. Ila ukiguswa na Mungu umpe mtu kitu huko, toa. Ukiwa hujaguswa usitoe. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu sana sana. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya wachungaji wetu, wamekuwa baraka sana. Maana hata kuwa na gift ni wao. Walihusika sana. Namshukuru Mungu kwa kanisa, namshukuru Mungu kwa wote, nawapenda sana sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Tuna sadaka ya watu 3, mimi, mume na gift. Bariki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Na mimi napita mbele na mshukuru Mungu. Katika mwaka 2024 namshukuru sana Mungu. Kuna mambo amenipigania japo nimepitia changamoto nyingi. Ila namshukuru sana Mungu amenitetea. Amen. Tangia mwezi wa kwanza mzee alipotutoka, kuna mambo ya kifamilia hayakuwa sawa. Ila nilizidi kumwomba Mungu, ametupigania mpaka mambo yamekaa vizuri. Amina. Na pia namshukuru sana Mungu. Tumetoka Mwanza tukiwa wadogo mwaka 2003. Sikuwahi kurudi mimi Mwanza kule. Lakini mamangu mzazi tuliacha, alikuwa amejenga nyumba kule. Lakini cha ajabu, kuna mdogo wetu ambaye aliolewa kanaishi kule. Waga tunawasiliana naye na ile nyumba tulikuwa tulishaweka wapangaji walikuwa wanakaa mle. Lakini namshukuru sana Mungu. Ule mdogo wetu kuna tajiri mmoja alimshawishi ile nyumba akaiuza pasipo kutushirikisha sisi. Basi imepita miaka 2 ndo nikaja nikapata taarifa kwamba ile nyumba ilishauzwa. Kuna tajiri alimshawishi mdogo wenu akawa ameiuza. Basi mimi nikajaribu kuongea na watu, nikaenda kwa mwanasheria pale mjini pale, nikajaribu kumwelezea. Akasema hii kesi mbona ni nyepesi, tafuta hela nikusaidie. Sasa nikawa napiga mahesabu kwenda Mwanza na kurudi, kesi naipelekaje? Lakini nilikuwa nafanya maombi usiku. Bahati nzuri yule bwana aliyenunua pale nikapata mawasiliano yake. Nikajaribu kuongea naye, nikamwambia kitendo mlichokifanya hatujapendezwa nacho. Kwa hiyo sisi tunakuja kukushtaki. Akasema sawa, na mimi nitamshtaki mdogo wenu. Basi mimi nikajaribu
kuongea na mama yangu mdogo yuko Mwanza kule. Basi mama yangu mdogo alimfuata akamwambia, wewe una makosa, utauziwa nyumba ya familia na mtu mmoja. Sisi huyu ndugu yetu hatuwezi kuhangaika naye, tutahangaika na wewe. Kwa hiyo sisi tutakushtaki wewe, na bei mliouziana pale sisi hatutaitambua, tutapanga bei yetu. Kwa hiyo kama unataka mambo yaishe kiusalama, tunaomba hao watoto wetu uongee nao, muelewane, yasifike mbali. Basi mama mdogo akanipigia simu akasema, bwana, mimi nimeshaenda kuripoti na kesi iko mahakamani, kwa hiyo fanya juu chini uje. Basi nikaenda kwa tajiri yangu, nikaenda nikakopa hela kama 400,000 ili nijiandae kwa ajili ya kwenda kule Mwanza. Basi kesho yake nataka niende nikakata tiketi. Yule bwana akanipigia simu akaniuliza, kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnatakaje? Nikamwambia, wewe subiri mimi nije, tutapanga bei, ila biashara uliyofanya na mdogo wetu sisi hatuitambui. Basi yule bwana sijui alichofikiria, akasema basi tuongee na nyinyi niwalipe fidia nyinyi ambao mkupata mgao kwenye hiyo nyumba. Basi mimi nikawasiliana na kakaangu nikamwambia, bwana, mdogo wetu kwanza tujue hizo hela alipomlipa alifanyia nini. Basi katika kupeleleza tukagundua alijenga nyumba tu, chumba na sebule na choo na bafu, akaingiza na umeme. Nikasema ni jambo la kushukuru. Mimi nikamwambia, kwa kuwa mlifanya biashara na mdogo wetu bila kutushirikisha, na hiyo sehemu mimi naijua ilikuwa nzuri, naomba utulipe fidia ya 500,000. Yule bwana akalalamika, akajitetea. Kakangu akasema, bwana, usifanye vitu vya kumkomoa, tumpunguzie. Basi akaomba, akajitetea, tukawa tumempunguzia mpaka 4,000,000. Basi akasema nazituma kwa mfumo gani? Nikamwambia zitume tu kwenye akaunti yangu. Basi namshukuru Mungu aliweza kututumia ile hela, nikamtumia kakaangu. Basi ile hela ambayo nilikuwa nimekopa kwa mzee Mbwilo ikabidi niirudishe. Kwa namshukuru Mungu sana, yale maombi ambayo nilikuwa nayafanya sikutumia gharama ya kwenda Mwanza wala cha nini, ila mkono wa Mungu niliuona, alitusimamia na tukapata hiki yetu bila kutumia gharama yoyote.